Kwingineko ni kwa kundi maalum la ukaguzi katika mashindano ya magari yaliyokamilika jana ya WRC Safari Rally limetambuliwa na shirikisho la kimataifa la magari la FIA kwa kufanya kazi njema na kuhakikisha kuwa madereva walioshiriki katika mashindano hayo wanazingatia sheria zilizowekwa. Wakaguzi 45 hawangeweza kuficha furaha yao baada ya kupewa vyeti maalum vya kushiriki na kundi la wajumbe wa kiufundi la shirikisho la kimataifa la magari la FIA Mtoke na Karmo Usma katika taasisi ya utafiti na kutoa mafunzo kwa wanyamapori huko Naivasha. Mkaguzi mkuu Musolocho alisema kuwa walifanya kila juhudi usiku na mchana kuyakagua magari ya mashindano ili kuhakikisha kuwa yanazingatia sheria za kiufundi na za usalama za shirikisho la magari duniani, yani FIA.